السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za fiqh tukiwa bado tuko katika mlango wa tohara sehemu ya damu za kawaida za kina mama na leo tunamalizia na damu ya istihadha. Istihadha ni damu ambayo itakuwa sio hedhi wala sio nifasi. Tunaweza kuita kwamba ni damu ambayo si ya kawaida. Ingawaje ina aghlabu kutoka kwa kina mama hasa siku hizi. Sijui ni kwa sababu ya matumizi ya vyakula au madawa. Mtu kutumia madawa mengi kiasi cha kuharibu mfumo wake wa mwili au vyakula visivyotakikana. Ala kule hal, lakini mama wenyewe anasema kwamba siku hizi imekuwa istihadha kama ni jambo la kawaida. Damu hii aghlabu inakuwa rangi ya manjano na iko baridi na ni nyembamba na inatoka tu kwa kutirizika bila ya msukumo ule, kinyume na damu ya hedhi. Lakini mara nyingine damu hii inaweza kuwa na sifa za hedhi. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu atatoka hedhi siku 11, ya siku 11 ikawa ina sifa za hedhi, bado itaitwa ni istihadha hata kama ina sifa za hedhi. Kwa hivyo hizi sifa ni za aghlab, lakini saa nyingine pia utaona kwamba hii yenye sifa za istihadha inaweza kuwa hedhi pia, ikahesabika kwenye hedhi. Kwa mfano kama mtu ana ada ya idadi na wakati na ukafika ule wakati wake, akaona damu lakini ina sifa za istihadha, basi itachukuliwa ni hedhi moja kwa moja. Na hii vile vile inatoka baada ya kubalehe. Ikiwa mtu hajabalehe, hata kama si ya kawaida, kama mtu hajabalehe akatoka damu, hatuwezi kuita ni istihadha. Kwa maana hiyo istihadha inatokana na mfumo wa ule wa hedhi na nifasi, kuvurugika kidogo mfumo wa hedhi na nifasi. Sasa mtu mwenye damu ya istihadha manake huwa haina uchache, haina wingi. Mtu anaweza akatoka tu, kwa vile si damu ya kawaida, mtu anaweza kutoka saa nyingine hata mwezi mzima, miezi miwili. Kwa hivyo mwenye damu hii anatakana aswali kama kawaida, afunge, bali hata kuonana na mumewe kibidi, lakini kwa hukumu zifuatazo. Lazima afuate masharti haya yafuatayo. Hii istihadha wameigawanya katika sehemu tatu. Kuna istihadha chache, ya wastani na nyingi. Chache ni ile ambayo haizami kwenye pamba, inatoka lakini inabaki juu juu kwenye pamba. Kama mtu ameweka labda pamba, vitu vile vya kuzuia damu, inakuwa
haizami ndani ya pamba. Hii ndio itakuwa ni chachu. Ya wastani ni ile inazama kwenye pamba lakini haitokezi upande wa pili. Hii ndio inaitwa ya wastani. Kisha kuna nyingi ambayo inazama kwenye pamba na kutokeza upande wa pili. Pengine inabidi mtu aweke pamba mbili. Sasa kila moja ina hukumu zake. Hukumu ya chache ni kwamba mtu anatakikana atawadhe kwa ajili ya kila swala na asafishe au abadilishe pamba kwa ajili ya kila swala. Hii kubadilisha ni ikiwa imetoka. Kwa mfano kama mtu amejisafisha akatawadha akaweka pamba, yeye ana istihadha lakini akaswali na damu na ile pamba haikuchafuka, damu haikutoka. Kwa hivyo hapa akitaka kuswali swala nyingine bado anaweza kuswali na ule udhu, utakuwa haujavunjika. Hii kusema kwamba abadilishe pamba na kutawadha kwa ajili ya kila swala ni ikiwa inatoka. Kwa maana hiyo kama ametawadha, amebadilisha pamba, akatawadha na ikatoka, basi ataswali. Ila tu anachotakiwa ni kwamba afanye haraka sana kuswali. Na akishamaliza tu kutawadha, kubadilisha pamba, kutawadha na kuswali, asingoje ngoje tena. Akingoja ule udhu wake utakuwa umeharibika. Ndiyo, anaweza kuchelewa kwa vitangulizi vile vya swala, vya sunna, vya kawaida vile, labda adhana, au dua na kadhalika. Hivi anaruhusiwa kuchelewa. Kwa hivyo, mwenye istihadha chache atabadilisha pamba na kutawadha kwa ajili ya kila swala. Isipokuwa kama ile swala aliyo swali, pengine kuna vitu amevisahau anatakana avilipe, anaweza kuvilipa na udhu ule ule. Au kama ana swala ya kujitoa shakani kutokana na ile swala aliyo swali, pengine anatakana labda aongeze rakaa, kama tutakavyo kuja kuona hapo mbele, basi ataswali na udhu ule ule. Hukumu ya istihadha ya wastani. Hii kama tulivyosema ni ile ambayo inaingia, inazama kwenye pamba lakini haitokezi upande wa pili. Mwenye istihadha hii anatakikana aoge husli moja angalau kwa siku, alafu aongezee hukumu za istihadha chache, kwa maana kwamba abadilishe pamba na kutawadha kwa ajili ya kila swala. Mwenye istihadha nyingi ambayo tumesema kwamba ni ile ambayo inazama ndani ya pamba na kutokeza upande wa pili, huyo itambidi aoge kwa ajili ya kila swala, kuongeza kutawadha na kubadilisha pamba kwa ajili ya kila swala. Aoge kwa ajili ya kila swala, anakishamaliza kuswali anaoga, anabadilisha pamba, anaoga, anatawadha. Anataka kuswali swala nyingine. Na wote hawa ni kama vile tulivyoeleza mwanzo. Hii hukumu hii itamhusu kama ile istihadha bado inaendelea kutoka. Kama imesimama basi hata kuwa na haja ya kufanya hivyo. Bali kama kuna wakati ambao istihadha inasimama, kwa mfano dhuhuri inaingia saa 6:30. Lakini labda saa 8 ikiwa wakati wa dhuhuri bado upo, manake inakuwa bado upo. Saa 8 kawaida istihadha yake inasimama, basi itambidi angojea wakati ule.
ule wakati ambao inasimama ile istihadha inapungua, lakini wakati ambao uko ndani ya swala inabidi angoje ule paka ule wakati kisha swali bila ya hizi hukumu. Pengine itambidi aoge tu kusili moja na kitawadha basi. Naam, huyu mwenye istihadha nyingi ikiwa ataswali swala dhuhuri kwa mfano na asri, alipomaliza dhuhuri tu kisha akaswali al-asri, basi ghusli moja kwa ajili ya swala hizi mbili itamtosha, kama hata zitenganisha sana. Vile vile kwenye swala ya maghribi na isha, kisha maliza kuswali maghrib alafu akaswali isha, itamtosha ile ghusli moja. Lakini udhu itabidi lazima atawadhe kwa ajili ya kila swala. Mwenye istihadha hizi tofauti tofauti, kwa mfano ana istihadha chache au ana wastani au ana nyingi, ikiwa ile istihadha itabadilika na kuja kwenye fungu jingine, basi na yeye pia atabadilika aje kwenye hukumu ya lile fungu. Kwa mfano istihadha yake ilikuwa ni chache, alipotaka kuswali ikageuka ikawa nyingi, sasa itabidi afanye hukumu ya nyingi, au ikageuka ikawa ya wastani, itabidi kabla ya kuswali afate hukumu ya nyingi sasa, au ya ile iliyobadilika. Hivyo hivyo kuja chini, kama itakuja chini basi atafuata hukumu ya ile ya chini, lakini baada ya kuoga. Na kama tulivyo sema mwanzo kwamba mwenye istihadha anaweza kufanya mambo yale ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi, lakini baada ya kufanya hivi vitu anavyotakiwa vya husli. Kwa mfano kama ana istihadha ambayo anatakiwa aoge, basi akishafanya anaweza, kama ni kuingia msikitini, kama ni kugusa maandishi ya Qur'ani na kadhalika. Na huwa hausiki na hukumu ile ya talaka, isipokuwa kuonana na mumewe pia hausiki, kwa maana kwamba anaweza kuonana na mumewe tu, ingawa kwa ihtiyati, kwa kujitoa shaka, ni kama anatakikana kufanya ghusli aoge kwanza alafu ndio aonane na mumewe. Lakini hii si lazima, ni kiasi ya kujitoa shaka tu. Hata kwenye hedhi, kwenye nifasi, mtu kwa mfano ametoharika kwenye hedhi, anaweza akaonana na mumewe, lakini kwa masharti kwamba lazima aoshe tupu yake kwanza. Kwa hivyo kwenye zote tatu hizi, kwenye istihadha, kwenye hedhi, kwenye nifasi, kwenye kama mwanamke ameshakauka na akataka kuonana na mumewe kabla ya kuoga, inajuzu, lakini ni lazima aoshe tupu kwanza alafu ndio aonane na mumewe. Na vizuri zaidi ni baada ya kuoga kujitoharisha, ndio inakuwa ni vizuri zaidi kama anataka kuonana na mumewe. Hizi ndizo hukumu za ihtiyat. Tutarudia kwa haraka haraka kwamba tumesema istihadha ni damu ambayo haina sifa za hedhi, damu inakuwa nyembamba, rangi ya manjano, sio, yani sio nzito, inakuwa iko baridi na haitoki kwa kusukuma.
tukasema kwamba istihadha zinagawanyika mafungu, kuna istihadha chache ya wastani na nyingi. Chache ni ile ambayo inaingia tu kwenye pamba lakini haizami. Mwenye istihadha hii anatakana atawaze kwa ajili ya kila swala. Na istihadha ya wastani ni ile ambayo inazama lakini haitokezi kwenye pamba. Mwenye istihadha hii anatakana aoge mara moja kwa siku kabla alfajiri, alafu aongezee hukumu za chache, kwa maana kwamba badilishe pamba na kutawadha kwa ajili ya kila swala. Kisha mwenye istihadha nyingi tukasema ni ile ambayo inazama na kutokeza upande wa pili. Kwa hiyo mwenye istihadha hii ataoga kwa ajili, atafanya ghusli, yani ataoga josho maalum kabla ya kila swala, ila kama ataziswali swala kwa bila kuzitenganisha sana dhuhuri na alasiri au magharibi na isha. Kwa maana hiyo, kwa uchache kabisa anatakana aoge majosho matatu kwa siku. Aoge ghusli kabla ya swala alfajiri, ghusli kabla ya subuhi, na ghusli kabla ya alfajiri ndio hiyo ya subuhi afwan, na ghusli kabla ya dhuhuri, na ghusli kabla ya maghrib. Tukasema anaweza kuonana na mumewe kama ataweza, na kwamba kama hii istihadha kuna wakati ambao inapungua, na wakati ule uko ndani ya wakati wa swala, inabidi lazima angoje wakati ule. Na katika masala ya somo pia itakuwa ni hivi hivi, kwa maana kwamba kama anatakana afanye ghusli, basi ni afanye ghusli kabla alfajiri. Kama yuko kwenye istihadha nyingi, ina maana kwamba lazima afanye ghusli kabla alfajiri ndipo aweze kuamka na somo. Na hata katika zile damu nyingine, kama ametoharika, inatakana aoge kabla alfajiri ndio somo yake iweze kuswihi. Kama ametoharika nifasi, kama ametoharika hedhi, anatakana aoge kabla ya alfajiri katika kuswihi somo. Kwa ufupi, hayo ndio maelezo ya istihadha, na kufikia hapo tutakuwa tumekamilisha maelezo mafupi ya hizi damu tatu. Watu wa fiqh wanaziita damu tatu, kwa maana kwamba damu ya hedhi, damu ya nifasi na damu ya istihadha. Tumekuwa tukieleza mara kwa mara kwamba ni vizuri akina mama wajaribu kurejea wajuzi ambao wako karibu nao, walimu, vitabu na kadhalika, kwa sababu katika maelezo haya bila shaka kunakuwa na maswali. Mara nyingi unatokewa na maswali mengi, na vile vile yanakanganya sana, na sisi tumeeleza kwa ufupi kwa ufupi kwa ufupi sana, kiasi tu cha kumpa picha mama katika hali hizi ambazo anakuwa nazo. Na mtu asidharau akasema acha tu nitakujalipa mimi basi swala, tajitoa shakani basi nitakujalipa. Hapana, ni lazima mtu ajue hizi hukumu za fiqh ambazo mtu zinampata mara kwa mara, ni lazima azijue. Sio kwa maana kwamba ni za mashehe tu na walimu. Ni wajibu wa kila mtu kujua kwamba anatakana swali vipi, kitu gani ni tohara, kitu gani si tohara. Vitu hivi vya mwanzo mwanzo hivi vya misingi ni lazima kila mtu ajue. Kitu ambacho labda ni wajibu kwa mashehe ni ile kuzama ndani, kama kutakuwa na masala ambayo labda yanatatiza, na kuzama ndani kuhusiana na zile hukumu na kuweza kujibu maswali mtu atakayoulizwa.
lakini kujua kuyajua haya ambayo tumeeleza ni wajibu wa kila mtu. Kwa uchache angalau kujua haya tuliyoeleza, basi ni lazima kila mama ayafahamu haya. Asipofahamu atakuwa ana dhambi, amefanya taksiri yeye mwenyewe. Walimu wapo, vitabu viko vingi tu siku hizi, mambo yameenea sana. Kwa wale ambao wana mitandao ya internet, kiasi cha kuingiza tu hilo neno hedhi utapata kwenye lugha yote ile, kuingiza kwenye Kiarabu, kuingiza kwenye Kiswahili, kuingiza kwenye Kiingereza, utapata tu maelezo mengi tu kuhusiana na hukumu zote zile za sheria. Kwa hivyo siku hizi itakuwa ni vigumu sana mtu kuwa ana udhuru wa kwamba hakuweza kufahamu labda au asameheke. Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila jambo liko wazi. Kwa hayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Inshallah tutakutana tena kwenye somo jingine kuhusiana na mambo ya husul hizi za wajib, kwa sababu sasa tunaendelea na mtiririko huu wa kuoga kule ambako kuna kuwa ni lazima kwa mukallaf kufanya. Kwa kufikia hapo, nasema wallahu alam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm